Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya mikate ya naan. Rahisi sana kutengeneza, laini na pia zinafura vizuri kama mnavyoona kwenye video, na zote zinafura kama hivi. Na kama mnavyoona ni laini sana. Hata ukakunja vipi haiwezi ikakatika. Kama utapenda hii recipe basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa channel yangu usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia kama bado hujanifollow Instagram, waweza ukanifollow. Instagram yangu ni Mapishi Rahisi. Ili kutengeneza hii recipe, mwanzo kwenye bakuli weka nusu kikombe maji, vijiko vitatu vikubwa sukari, kijiko kimoja na robo kikubwa hamira. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya weka kando. Chukua unga kilo moja, weka vijiko 8 vikubwa maziwa ya unga, vijiko viwili vidogo chumvi na uchanganye vizuri. Chukua mchanganyiko wako wa hamira na maji. Weka siki kijiko kimoja na nusu kikubwa. Siki itasaidia mikate yako ya naan yawe milaini zaidi. Weka unga wako uliochanganya na maziwa ya unga na chumvi na uongeze maji kikombe kimoja na nusu. Kwa jumla maji nimetumia vikombe viwili. Utakanda unga wako vizuri. Kama mnavyoona mwanzo nitakanda kama dakika 2 ili unga wote uweze kuingiliana vizuri. Na kama mnavyoona unga wetu unanata kidogo, inatakikana iwe hivyo. Kisha weka vijiko 6 vikubwa mafuta na ukande unga wako kama dakika 7. Na sasa baada ya kukanda unga wako utapaka mafuta kwa juu na pia kwa chini vizuri ili isigande kwenye bakuli. Alafu utafunika kutumia plastic wrap ama kitambara kichochote na utawacha paka ifure ama iumuke. Ikishafura vizuri utaanza kutengeneza balls bila kutoa hewa kwenye unga wako. Utatengeneza balls size ambayo wewe mwenyewe utataka. Kama utataka mikate yako yawe mikubwa, utatengeneza balls kubwa. Kama unataka yawe midogo, utatengeneza balls ndogo ndogo. Mimi hii ndio size ya balls ambazo ninatengeneza kama mnavyoona. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utengeneze balls zako zote, kisha utachukua ile ya kwanza uliotengeneza, utaweka unga kwenye palipako ambapo utasukumia. Kisha utaweka unga pia juu ya ball yako ama donge lako na utasukuma kama mnavyoona. Hakikisha kuwa unaweka unga vizuri ili isiwe inanata wakati wa kusukuma. Na sasa nishasukuma unga wangu uko tayari kama mnavyoona. Utatoa unga wa zaidi. Na hii ndio unene kama mnavyoona. Na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize madonge yangu yote. Na baada ya kusukuma kila donge naweka juu ya kitambara. Hakikisha kuwa unatoa unga wa zaidi wote ili wakati wa kupika naan zako zisichomeke. Na sasa utaweka pani yako kwenye moto
Ikishapata moto utachukua nani yako wa kwanza ulosukuma alafu utaweka kwenye moto. Ikishaanza kufura tu kidogo utageuza upande wa pili, utapika mpaka ipate rangi kidogo, pia utageuza tena, kisha utaona kuwa nani yako inafura vizuri. Na utageuza tena, utawacha ipate rangi kwenye upande mwingine pia, na nani yako iko tayari. Na moto wa kupikia naan haitakikaniwi kuwa mdogo sana na wala kuwa mkubwa sana, uwe tu wa katikati. Ikiwa moto wako ni mkubwa sana, naan zako zitachomeka haraka, na ikiwa moto ni mdogo sana, naan zako hazitofura kama mnavyoona kwenye video. Utaendelea kuchoma hivyo hivyo mpaka umalize naan zako zote, na kama umeona impasuka mahali naan yako haifuri, utafunika kwa kutumia tishu ama kijiko yako na itafura vizuri kama mnavyoona kwenye video. Nitaendelea kupika naan zangu hivi hivi mpaka nimalize zote. Na kama nilivyowaambia, ukishaika naan yako kwenye moto, ikianza tu kufura kidogo utageuza, kwa sababu ukiacha sana itapasuka na haitofura baadaye vizuri. Baada ya kugeuza utawacha ipate rangi chini, utageuza tena. Utaona inaanza kufura na itafura vizuri kama mnavyoona kwenye video. Ni rahisi sana kutengeneza na pia ni tamu sana. Na kama mnavyoona naan zangu zote zinafura hivyo hivyo. Ukitumia hii recipe hakuna naan hata moja ambayo haitofura, zote zitafura vizuri. Na pia zitakuwa laini. Na sasa hii ndio naan yangu ya mwisho kama mnavyoona. Nitawacha ipate rangi vizuri na nitatoa kwenye moto, kisha nitaonyesha naan zangu zote zilivyotokea. Na naan zangu hizi hapa kama mnavyoona. Ukitaka waweza ukapaka butter kwa juu ama blue band, kitu yote ambayo mwenyewe utataka. Mimi sikupaka kitu kwa sababu sipendi kupaka kitu. Na kama mnavyoona ni laini sana, hata ukaikunja vipi haikatiki. Kama sio laini, ukikunja tu kidogo utaona kuwa inakatika kwa upande mmoja, lakini hii ni laini sana, hata ukaikunja vipi kama mnavyoona haikatiki hata kidogo. Na sasa naonyesha kwa ndani kuwa imeiva vizuri bila kupika kwa moto mdogo. Naan hazifai kupikwa kwa moto mdogo na wala moto mkubwa sana. Na wakati wa kukata inakatika kama hivi, ni laini sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi usisahau kulike hii video, kusubscribe channel yangu kama wewe ni mpya, na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia comment hapo chini. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.